Na wakati ambao allah subhanahu wataala alimwambia mja wake aingie katika pepo kupitia kwa rehma za allah subhanahu wa taala kisha yule mja akajibu kuwa ataingia katika mbingu ama pepo ya allah subhanahu wataala kupitia kwa vitendo vyake vyema ambavyo alivitekeleza na pia kupitia kwa dhawabu ambazo alichuma wakati alipokuwa hai hapa duniani allah subhanahu wataala akamwambia hivyo basi ajaribu kulipia kuingia katika pepo ya allah na nema ambazo walijaliwa kama vile macho na wakatanguliza na macho sitaendeleza hadithi hii kwa sababu shekhe yuko tayari kutuelimisha kupitia mada yetu ya leo na inshallah kuna mafunzo mengi ambayo tutaweza kupokea kwa hivyo usiende taala hivo usiendebasaaalkwraallah ta ala almustafa wla wa alih washabihi shurafa wbad wa baada ya kumshukuru mwenyezimngu subhanahu wataala ambaye ametosheleza kwa kila kitu neema zake mwenyezimngu subhanahu taala ni nyingi asema e mwenyewe allah subhanahu wataala fi quranihi katika kitabu chake tukufu qurani waintaudu necmatu llahi la tuhsuha na mukakaa chini kuhisabu nema za mwenyezimngu hamuwezi kudhibiti mkasema neema za Mungu ni hizi ni jicho ni nywele ni kichwa ni hii ni miguu neema za mwenyezimungu subhanahu wa taala tosha ni nyingi kwamba ni nyingi tosha mwenyezimungu subhanahu wa taala ukahisabu nema ya jicho basi amali zako zote zitaondoka zitaondokzitakwisha zita, ujalipa neema ya jicho mmoja wakati jibrili alimweleza mtumi wasallam wa jibril wa salatu wassalam na Jibril katika malaika ambao kwamba ni wakubwa malaika ambao kwamba na command malaika wote jibrilu Jibril alayhi wa salatu wasalam wa wa ni malaika ambao kwamba Mungu subhanahu wataala alimwamini akawa nampa wahi maneno yake kuwapelekea mitume mpaka akaitwa al-Amin alamin mwaminifu jibrili alayhi salatu wassalam jibril akam, akamweleza bwana mtume sala alaihi wasallam akamwambia kuna mtu atakuja يوم kiama siku ya kiama Mungu amwambie ingia katika pepo yangu ingia kwa pe, katika pepo yangu kwa sababu yangu mimi Mungu kwa sababu ya sikitiko langu kwa sababu ya, ya neema Mwenyezi mwenyezimgu kunemesha wewe uingie peponi yule jamaa atamwambia ya rabbi bali mimi nitaingia peponi kwa amali zangu aitwe hapo hapo na mwenyezimng subhanahu wa taala fanaji almunaji aita mwenye kuita aitwe ule, ule jamaa kwamba asema nitaingia peponi mimi kwa matendo yangu lioyatenda mema aanze mwenyezimu subhanahu wa taala mwambie basi na mimi nakuhisabia neema na zangu liokuneemesha unilipe kama utaingia peponi kwa amali zako kwa sababu ya amali zako ulipe utaingia peponi basi wacha nikuite na wewe unilipe neema zangu mwenyezimungu subhanahu wa taala amwambie nilipa neema ya jicho neema ya jicho hii ikawa ni yenye kuhesabiwa matendo yake yote yakapomoka yakaporomoka yakaisha kwa sababu ya neema ya jicho peke yake leo ni wangapi ambao kwamba wamepatiwa amba macho Mungu mwenyezimgu wa wataala leo ni wangapi Subhanahu wa wataala amewapa neema aina mbalimbali huwezi kumshukuru subhanahu wa taala na kumshukuru mwenyeiunakumshukuru wa taala ni kusema alhaduliahi namshukuru mwenyezimgu Mola wa viumbe wote Subhanahu wa Ta'ala si mambo mengi unaposema alhamdulillah ushamshukuru allah subhanahu wataala lakini utamtu, utakuta mtu ameamka hata hawezi kuletele dua ya kuamka wangapi ambao kwamba lilala hawakuinuka tena sababu usingizi ni nusu ya kufa unapoamka atakausome dua inayosema alhamdulillahi ladhi ahyana bada ma amatana wa ilaihi nushur namshukuru kwa masifa njema za Mungu ahyana ambaye ametuhuisha sisi bada maamata na baada ya kutufisha wa ilehi nushur na kwake yeye ndio utafufuliwa tutakusanywa tufufuliwe wa Ta'ala unaposoma dua hiyo anafurahi Mungu subhanahu wataala ajua mja wangu amenishukuru na, na, na pia vile vile atakikana unapolala tu napolalisha ubavu useme Bismillah kwa jina ya mwenyezimgu wadhatu ujambi wabika arfauhu nimeweka ubavu wangunalala na, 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 na kwakwowewo nitainuka inamsaktaha ewe mola ukishika uki roho yangu hii farhamha irahamu mwenyezimgu subhanahu wataala isikitikie hii roho, roho yangu na ukirudisha na ukirudisha hii roho yangu basi wa, wa indra, asema inamsktaha farhahawasnapoidisnapoirudisha ijalie katika watu wema basi mwenyezimu subhanahwatala uf ufurahi unaposema dua kama hiyo bislahi kwa jina la mwenyezimgu ajambiknamh fafadha bima tafadhu bihi ibadakaswaliin unapoirudisha hifadhi kama unavohifadhi wajawako wema basi dua kama hii ni nzuri unaposoma unapoamka unapoweka una ubavu unapoweka ubavu unapolala dua hii ni nzuri unapoamka useme alhamdulillahi ladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur kama tulivyoeleza tafsiri yake basi itakuwa umemshukuru mwenyezimngu subhanahu wataala na kama tulivyoeleza neema za mwenyezimngu ni nyingi kwa hivyo huyu jamaa ikawa lile jicho peke yake mwenyezimngu ahesabu matendo yake yote ya miaka sijui has ikawa zimeisha kwa sababu ya jicho jicho utakuta mtu amekwenda kufanya operation, ana, amelipa jicho moja takriban lakit3 mpaka milioni moja kwa sababu ya jicho litengee leo mwenyezimgu subhanahu wataala amekupa neema hiyo bure macho mawili yote unaona wangapi wengine ni vipofu anaona kwa jicho moja wengine ni wangapi ni chongo hawaoni kwa macho yote mawili we ukae kwa mshukuru wa Ta'ala kwa hivyo alhamdulilahi kafa namshukuru Mungu sifa njema za mwenyezi mungu kafa yatosha kwamba kumshukuru kwa mwenyezimgu subhanahu wataala wasalatu alalmustafa ala, ala wa wassalamu ala lmustafa al na rehma na amani zimwendee mtauliwa mwenyezimgu mtume sallallahu alaihi wasalama ambaye ametauliwa na mwenyezimngu subhanahu wataala mitume ni wengi mitume ni takriban mia tatu na kumi na tatu mitume ambao kwa mwenyezimngu aliwatuma waeleze mataifa waeleze bani makoo ma, ma, ma zao na mitume ambao kwamba wametumilizwa ku kuambia watu wao pale pale nyumbani mkewe na watoto wao na jamaa zao pale nyumbani ma, mitume laki moja na kitu kwa hivyo mtume alaihi alewasalama nkatika hao mitume mia tatu na kumi na tatu na nkatika mitume 25 mitume ishirini na tano ambao wametajwa katika qurani tukufu kisha ulul azmi mitume ambao kwamba maana ulul azmi walisubiri kwa watu wao maudhi na kuteswa na kunini ni mitume ishirini na tano ni mitume wa tano peke yake ambao kwamba wa kwanza ni nuhu alahsalatu wasalam ambao kwamba alikuwa akijenga Mungu subhanahu wataala watu wake hamsikizi ikiwa mtu anabeba kitoto chake anapokuwa mzee anakwenda naye mpaka kwa nuhu akimwambia huu wewe mimi ni kifa usimfuate huyu Nuh, nuh, salatu alahisalauwasalam akawa Subhanahu wa, wa Ta'ala akawambia sasa tengeza jahazi akatengeza jahazi kulla ma marra alaihi kila wakimpitia ambia sirtanajara je sasa wamekuwa ni sarumala nimekuwa carpenter watengeza majahazi na bahari iko mbali mito iko mbali Ta'ala amwambia subiri mpaka mwenyezimgu Ta'ala alipokasirika akamwambia ajil yau yani, fanya haraka nuhu maliza jahazi mimi hasira zangu sasa zimepanda akamaliza jahazi wakaingia watu wa kuingia takriban hata mia hawapati ambao kwamba alifanya dawa miaka mia tisa na hamsini miaka elfu moja kupungua hamsini anawafanyia dawa ulinganizi watu wake tu wa ma, wa ma amanu bihi wakumwamini wa ila kalil isipokuwa wachache basi akachukua waliomfuata wa akachukua wanyama kamba achukua wanyama wawiliwawili njio wawili kuku wawili hivo hivyo mbuzi wawili mke na mume mke na mume mpaka akatia katika jahazi basi mwenyezimngu subhanahu wataala akaleta gharka mvua ika inateremka maji anatoka uchini huku wakaangamia wote akabaki mtoto wake mtoto wake alimwambia alimwambia mtoto wake panda katika jabali akawambia saalabmtapanda jabali yasimu ya minlma itanihifadhi itani na maji akamwambia kuhifadhi ni, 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 ni adhabu ya Mungu panda akakataa akapanda jabali mwenyezimgu subhanahu wataala akamwambia huyo si katika amalu Kairu swali, yani matendo yake si mema basi usiniambie mwacha akaangamizwa mtoto wake kwa sababu ya kumtomfuata nabii nuh salatu wasalam na utakuta mtume nuh wasalam na lut wakezao pia vile vile waliwasumbua sana na usikusione kwamba wewe mke wako anakusumbua alianza mitume salatu wasalam na mwanamke wa ikiwa anamsumbua mwanamume hamsikizi na yule mwanamume ni mwema hurinilm wanamwambia naye huko tu duniani ni msiku chache atarudi kwetu sisi tutamsarehesha basi nabillahi nuh salatu wasalam na lutu alayhi salatu wassalam walipata shida kwa watu wao wake wakezao mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wa, wa taala asema katika kurani katika, katika, katika Kur tukufu

mwenyezimungu amepiga mfano mwanambibi mke wa nuhu na mke wa lut kanata tahta abdeni minbadina salihini walikuwa katika chini ya himaya wameolewa katika waja wangu wema, wema mitume tena mitume ambao kwamba ni kama huyu nuhu ni ulul azmi fakhanatahuma wakawafanya khiana wakuwafuata mke wa lut ikawa alikawa na uh, wakija wageni anawakiume wanafanya ishara ni moto nikitabawu wanakuja, wanakuja kuku, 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 kwa, kwa lutu wa wassalam wataka kufanya vitendo kwa kwamba ni, ni, ni cha mwanamume na mwanamume mwenyezimngu subhanahu wataala nao pia akawaangamiza basi hao walikuwa chini ya, ya nuhu mke wake na lutu lakini walikuwa si wema wakawafanya khiana fakhanatahuma falamyughnia min allahi sheia wahila dkhula nara maa dakhilin hawakupata ukasi weyote kwa mwenyezimungu subhanahu wa taala na wakaambiwa ingieni motoni na, kwa, na wenye kuingia motoni angalia ule mgine mfano wa mke wa firaun lahilan firaun alahi lana Fir la alijitakabar mpaka akasema ana rabukum lala ikiwa musa, iki musa na mungu wake basi mimi ni mungu, wa, li, ni mungu wa juu na mshinda mungu wa, wa musa alipose, wa Ta'ala aliposema ana rabukuml ala, ala. mimi ni, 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 ni mungu wa juu Mungu subhanahu wataala akampatiliza akamwangamiza firauni na maji tu bahari ilia bahari ambayo kaa watu wanaira baharini wakirudi Mungu subhanahu wa Ta'ala alifungua akaingia firaun akaangamizwa katika ile bahari min minalghariin akawa mwenye kugharikishwa mpaka leo firaun le lana yasemekana katika museum za misri huko huyu ah, hu nani huyu ni ule aliojdaya mungu asema katika qurani aliaaleo tutaokoa kiwili chako litakunhfaka aya ili iwe ninini, ninini, kwa wale watu takuja baadaye ni dalili tosha ah, huyu kijae mungu ni huyu mwili wake huku dawa kwamba utaketa haukuoza paka leo ikawa firun alehilana akagamizwa aka, na kiwilili chakeharikine kuarikishwa firlin akakharikishwa mpaka leo watu wakienda, wakienda misri wanamuona mwenyezi mwenyezimungu wampe lana yake kwa sababu alijidai mungu alitakabar mpaka akamwambia musa ikiwa wewe na mungu basi mimi ni mungu wa juu wewe wako ni wako ni vice, Oe, wako ni, vice. ni president namna alivyokuwa na kibri menyezmu subhanahu wataala akamwangamiza akamuondosha dunia, duniani kwa bahari tu akagharikika kwa hivyo na kila mwenye takabar nitakuwa mwisho wake ni hivi

katika necma ambazo binadamu amejaliwa na allah subhanahu wataala ambazo hazihesabiki mojawapo ni maisha na wakati ambapo tunaamka tunapaswa kuomba dua ambayo ni alhamdulillahi ladhi ahyana bada ma amatana wa ilaihi nushur yani twamshukuru allah subhanahu wa taala ambaye ametuhuisha baada ya kutupa umauti wakati tunapolala usiku mengine katika nema ambazo allah subhanahu wa taala amemjalia binadamu ambayo alishindwa kulipia yule mja ni kama vile mikono mdomo chakula miguu na mengine mengi ambayo hakuweza hata kulipia kwa sababu hata macho iligharimu zaidi ya dhawabu ambazo aliweza kuchuma katika maisha yake hivyo basi somo ambalo tunapata kupitia hadith hii na pia kutokeana na mawaidha ya leo ni kuwa hatutaingia katika pepo ya allah subhanahu wataala kwa uwezo wetu bali kwa rehma na huruma zake tuingie katika kitengo cha madrasa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat kwa naitwa Jaafar Swale natoka isiolo madrasatul alfalah tena kwa sura tul -fatehna. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم <applause> لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله امنين إيه ان شاء الله امنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معهم أشداء على الكفار، وعلى الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل زرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ